Sheria inasema raia ukifika umri fulani unawachana na kazi, una retire, unakwenda nyumbani. Chief Justice wa Kenya akifika miaka 70 ana retire na kwenda nyumbani. Na wewe ukikuwa Chief Justice unatumia akili nyingi zaidi, ambayo ile akili ambayo unatumia kuendesha shughuli ya kazi haito haiwezi ikaingizana na akili ambayo lazima rais wa nchi ya Kenya akuwe nayo. When you are the President of the Republic of Kenya, you need more concentration than being the Chief Justice of the Republic of Kenya. We cannot therefore have a Chief Justice who retired at the age of 70, and we have somebody at the age of 80 who dreams of being President of the Republic of Kenya. Kwa hivyo huyo mtu ya vitendawili lazima pia yeye arudi nyumbani. Arudi nyumbani, azirudi nyumbani. Arudi nyumbani, azirudi nyumbani. Arudi nyumbani, azirudi nyumbani. Mutapigia William Ruto kura.